inachezwa ndio kwenye kitu kinachodai la kwanza unapata baada kwanza unapata vijana wa timu ya Socapaka na Simba wazi ala ambalo lipo na manda yule tena cross inamenywa kigoja anaonekana ni bao la kusawazisha unapata goalkeeper anafanya masiara kijana Luke na manda alikuwa ameachilia bazoka kisha yule goalkeeper kambua kama mashabiki wana pasi nzuri ambayo mkana shule watafanya nini bao la pili ndio anatumia ustadi wake weledi anaangalia wenzake jinsi ambavyo wamesimama na vijana wa Socapaka wakiongozwa na mchezaji huyu mdhibiti basi ushambulizi wanaofanya kwa ajili ya ustadi hatari bao la tatu anapata vijana wa timu ya Socapaka ilikuwa ni pasi ambayo imeweza kufinywa pembeni vizuri wakabaki wakiwa wameduaa wamesomwa na dodola usingizi wale wa beki.